tarehe 13 ya mwezi wa 8 kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na wala sio kwa ajili ya kutoa hukumu. Kwa hiyo pia utaona na huu uamuzi pia na wenyewe ni wa magumashi. Kwa hiyo tuna maamuzi mawili ya mahakama ambayo yote ni magumashi, na yote haya maamuzi mawili yamekwenda kuathiri haki ya Joana Chifunda. Kwa sababu ni maskini tu labda. Hatuwezi kulifumbia macho sisi hili. Hatuwezi kulikalia kimya. Unaposema kazi na utu wa kuwafukuza watu mahakamani kinyume cha utaratibu. Utu hauwezi kuwa huu wa kuwanyima watu haki zao wakati wanatakiwa kupewa haki. Na ndugu zangu, haki ni pamoja na kushindwa kesi kwa mujibu wa sheria. Yaani kama sheria zote zimefuatwa, utaratibu wote umefuatwa, kesi ikaja wewe umeshindwa, kwa sababu kwenye kesi mahakamani hakunaga draw. Kuna mmoja lazima ashinde na mwingine lazima ashindwe. Wote hawa, anayeshindwa lazima ashindwe kwa mujibu wa sheria, na anayeshinda lazima ashinde kwa mujibu wa sheria. Hawezi kuringi akashinda kesi kwa mujibu kinyume cha sheria ukasema ameshinda. Yaani jaji kaamua kumbeba hapa, na jaji anajua kwa nini anambeba huyu kuringi, anajua. Si hapa sasa tunawafundisha nini watoto walioko shuleni? Hii uamuzi huu umetolewa, tarehe ya kutolewa huu uamuzi kwenye mwenendo haupo. Haupo kabisa. Lakini uamuzi tayari upo kwenye tovuti ya mahakama. Huu ambao wanadai ndio halali umetolewa siku ambao sio ya kuja kutoa hukumu. Kesi imekuja kutajwa. Tuendelee. Kwa hiyo kwa mujibu wa huu uamuzi ni kwamba kesi iliisha tarehe 13 ya mwezi wa 8. Mwenendo unaonyesha tarehe 15 kesi ilikuwa inaendelea mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Huu hapa ndio mwenendo. Hapa una uamuzi unasema kesi imeisha tarehe 13. Kesi ikaisha tarehe 13. Hapa una uamuzi wa tarehe 18 wakati kesi ilishaisha. Hapa una mwenendo unaokuonyesha kwamba tarehe 15 kesi ilikuja mahakamani. Na ilikuja kwa ajili ya kutajwa. Ije tarehe 18 kwa ajili ya kutajwa. Mwenendo unaonyesha hapa. Tarehe 18 kesi ije saa 4 kamili kwa ajili ya kutajwa. Huku kesi ilishaisha tarehe 13. Tarehe 18. Tarehe 18 proceedings zinaonyesha kesi ikaja kwa ajili ya hukumu, uamuzi. Kwa hiyo tarehe 18 ndio proceedings zinaonyesha ndio uamuzi ulitolewa. Lakini huu uamuzi ambao naibu msajili wa Mahakama Kuu division ya ardhi na Jaji Lusungu Hemedi wanadai ndio uamuzi halali kwa sababu umeandikwa, umeelezea kila kitu humu. Huu uamuzi umetolewa siku ambayo sio siku ya hukumu. Uamuzi ambao unaendana na proceedings kwamba uamuzi utatolewa tarehe 18 ni huu hapa ambao ulimaliza kesi kwa sentensi moja. Kwa hiyo huu amebumba huu ameubumba huu uamuzi wameubumba. Hatuwezi kuwa na mahakama na majaji wanaobumba uamuzi. Hatuwezi. Na huu uamuzi wautoe kwenye tanzili. Hauendani na jaji amesaini. Usije ukasema kwamba labda anasingiziwa, ameweka saini yake hapo kwamba tarehe 13 ndio alimaliza kesi. Ni uamuzi wake, amesaini kila page kasaini. Na hadi mwisho kaweka muhuri wa mahakama na ameandika kwa tarehe hii tarehe 13. Sasa muulizeni mheshimiwa Jaji Lusungu Hemedi, huu uamuzi wa tarehe 13 kautoa wapi wakati ya uendani na mwenendo wa kesi? Uamuzi wa tarehe unaoendana na mwenendo wa kesi ni uamuzi huu hapa wa tarehe 18.
na kama mtega uchumi cha watu fulani pale wamekaa kwa ajili ya kufanya kitega uchumi. Anayebisha si aje ajibu haya nao yaongea. Anayebisha kwamba mimi namuonea. Na mimi sifanyi makosa kusimamia haki za watu wanaoonewa. Mimi sinaga ushikaji. Nataka ndugu zangu wa Tanzania muelewe. Sinaga ushikaji kwenye masuala ya kuonea watu. Yaani ni vitu havieleweki. Unavyojaribu kutengeneza kuficha kubumba ndio anavuzidi kukosea. Hivi hata wewe angekuwa jaji ni mshikaji wako hapa sasa unamsaidiaje kwa mfano? Yaani ni mshikaji wako kisha haribu tayari. Huku kaenda katoa hukumu sentensi moja kinyume kabisa na sheria zinavyoelekeza namna ya kuandika hukumu za mahakama. Kaona huku kakosea, kaja kurekebisha huku afu kasahau kwamba hichi anachokifanya hapa akiendana na mwenendo. Marehemu Rais Magufuli, Mungu amrehemu sana, aliwahi kusema Watanzania sio wajinga. Sasa tunaendelea, bado sijamaliza. Tarehe 18 hiyo mahakama kwenye mwenendo wake ikasema hivi, sikiliza. Court, ruling has been delivered. Application dismissed with no orders as to cost. Tarehe 18 hiyo mwezi wa 8. Hii hapa. Na nitawapa nakala nyewe waandishi wa habari. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye akili timamu alitegemea kwamba kesi hiyo imeishia tarehe 10 na ngapi? 18 kwa mujibu wa huu mwenendo unavyoonesha hapa. Kwa maana hizi proceedings. Proceedings zinaonyesha kesi iliitwa tarehe 1 tena Septemba. Tarehe 1 Septemba ikaahirishwa mpaka tarehe 6 Septemba ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na tarehe 6 Septemba siku ya Jumamosi mahakama ilisema ruling delivered. Yaani hukumu ilitolewa tarehe 6 Septemba. Haya hapa ni maneno ya mwenendo wenyewe kama ambavyo umeandikwa na mahakama. Kwa hiyo tuna uamuzi uliotolewa mara 3. Kuna uamuzi ambao umetolewa tarehe 6 Septemba. Tuna uamuzi uliotolewa tarehe 18 August. Tuna uamuzi uliotolewa tarehe 13 August. Kesi ile moja. Ninavyosema haya maneno mimi siyasemi kwa bahati mbaya. Kesi nyingi ambazo huyu Joana Chifunda anakwenda mahakama ya ardhi nyingi ni lazima akutane na Jaji Hemedi na ni lazima apigwe chini. Anapigwa chini tu. Sasa kupigwa chini sio shida. Anapigwaje chini ni kwa mujibu wa sheria. Kama apigwe chini kwa mujibu wa sheria, sisi tukakaa kimya kwa ajili ya kumlinda jaji kwa haya anayoyafanya, na sisi wengine tutakuwa hatutimizi wajibu wetu ipasavyo. Sisi wengine tunasikia raha sana kuwa wapigania haki. Kwa sababu sio kila mtu kwenye jamii anaweza kuwa mpigania haki. Kupigania haki ni kujitoa. Kupigania haki ni kuweka maslahi ya wengine mbele kuliko ya kwako. Haya aliyoyafanya Jaji Hemedi haya hata yakatiwi rufaa. Sasa hapa tutakatia rufaa uamuzi gani sasa? Yaani uamuzi gani tukaukatia rufaa? Afu tunaukatia kuhusu nini? Huu haupo hata kwenye mwenendo. Huu haupo kwenye mwenendo. Huu upo. Lakini sasa tunakatia rufaa kitu gani? Kwa hiyo jaji kafanya hivi ili huyu dada aendelee tu kuteseka. Lakini ifike mahala
hata tume ya maadili ya viongozi wa umma iwe nakagua hawa majaji na mahakimu na watendaji wengine wa serikali. Wakati anaingia kwenye ofisi ya umma alikuwa na mali gani, na wakati anatoka au alivyo sasa ana mali gani? Haya hayafanyiki kwa bahati mbaya, yanafanyika kwa msukumo wa fedha. Kesi yenyewe inahusu fedha hii. Fedha inahusu fedha hii kesi. Haikubaliki. Lakini haya ambao mheshimiwa jaji ameyafanya ni kinyume na maadili ya watendaji wa mahakama. Ni kinyume na maadili ya watendaji wa mahakama, kwa sababu kuna sheria inaitwa The Judicial Administration Act ambayo ni sura ya 237 ya sheria za Tanzania. Sheria hiyo kupitia kifungu cha 66C, kifungu cha 66 kifungu kidogo cha pili C, imempa mamlaka ya jaji mkuu kutengeneza kanuni za maadili za watendaji wa mahakama, majaji na mahakimu. Sasa kanuni ya 4, kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za maadili ya watendaji wa mahakama wakiwemo majaji, inawataka majaji na mahakimu watoe maamuzi yao kwa wakati, lakini maamuzi hao wanaoyatoa yawe na sababu na kiainisha sheria ambazo wanazitumia kwenye kufikia maamuzi wanaoyatoa. Sasa hapa anatoa uamuzi, hakuna sababu, hamna sheria yoyote aliyoitaja. Sio bahati mbaya. Watanzania wenzangu, mimi natoa wito. Kama kuna kitu tunapaswa kukipigania kwa nguvu zetu zote, ni uwepo wa mahakama huru ambayo inatoa haki kwa sisi Watanzania wote. Mahakama ambayo haitendi haki, mahakama ambayo iko pale kwa ajili ya kuwanufaisha majaji na mahakimu, itatuangamiza. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo ina instability ambapo kuna mahakama. Nenda kaangalia Sudan kama kuna mahakama. Nenda kaangalia Darfur kama kuna mahakama. Kote huko ambako nyewe mnasikia kuna vurugu, hakuna mahakama. Popote ambako unaona kuna amani, Uswisi, sijui wapi huko, kuna mahakama inayojielewa. Huwezi kwenda kufanya utani mahakamani. Nimeamua niongee na ninyi, naamini hatua zitaenda kuchukuliwa kurekebisha hii kitu. Hii kitu ni aibu. Haijawahi kabisa kutokea. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kukutana na hichi kitu. Na mheshimiwa naibu msajili ambaye ulikuwa unajaribu kutetea hii kitu inaweza ikakuchafulia sifa hii kutetea hii. Muache mwenyewe aliyelikoroga alinywe. Inawezekana wewe hata ukuwepo ujui hii kesi ilipoanzia. Sasa unachokisema kwamba ni uamuzi wa mahakama ambao ndio sahihi, unapishana kabisa na mwenendo wa kesi yenyewe ilivyokuwa ikiendeshwa. Uamuzi hauwezi kutolewa tarehe 13 mwezi wa 8 2025 alafu kwenye mwenendo usionekane. Kinachoonekana tarehe 18 kwa mujibu wa mwenendo ni uamuzi huu wa karatasi moja huu. Ambao hata kama mtoto wa darasa la pili ukimuita aandike humu ya nani kaiba peni darasani, hawezi kuandika kwa karatasi moja na kwa sentensi moja, hawezi. Sasa tusichezee haki za watu. Sisi ambao huu mfumo wa haki umetuumiza kwenye hii nchi, tunajua namna gani mtu anapokosa haki anavyojisikia. Tunajua. Ndio maana mimi linapokuja swala la mtu kaonewa, mimi huwa sinaga ushikaji. Kwa sababu najua baada ya huyo mtu kuonewa anayefuata ni mimi. Kwa hiyo mimi lazima nichukue hatua kumsaidia huyo mtu ili huo uonevu usije kunikuta mimi kesho. Mimi sihitaji ushikaji na jaji yoyote, sihitaji ushikaji na sijui hakimu, sijui nani. Mimi ninachotaka watu wafuate haki. Ibara ya 26, ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila Mtanzania atii na kuheshimu katiba na sheria za nchi. Sheria za nchi ni pamoja na maadili ya kazi ya ujaji na uhakimu. Kutenda haki, tena kwa weledi. Ndio maana kazi ya uhakimu na ujaji
hapewi mtu yoyote mtaani. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Masaju, alipoingia madarakani, kitu cha kwanza kafanya semina na majaji wote wa Mahakama Kuu na wa Mahakama ya Rufani. Na semina yake hiyo aliifanya hadharani, akiwakumbusha majaji majukumu yao na umuhimu wa kutekeleza hayo majukumu kwa weledi. Akikumbusha akisema kazi ya ujaji ni kazi ya Mungu. Ndio maana watu majaji wanaitwa lodi. Watende haki. Huwezi kuwatendea watu haki katika mazingira haya. Alafu haiwezekani kila wakili yeye anakuja kwako na kulalamikia wewe tu. Mimi naomba wale ambao wanahusika wachukue hatua. Hawa majaji tunaowataja sio Mungu. Jaji Magufuli, marehemu Rais Magufuli aliwahi kuwatuhumu majaji fulani kwa rushwa na walijiuzulu. Waliandika barua wakajiuzulu. Mimi siye kuona jaji yote tajiri. Sasa ukimwona mtu ana mahela mengi, afai kuwa mahakamani, aje huku tufanye biashara tu mtaani. Inaumiza mno sana, inaumiza sana. Kuna mtu akaniambia si ungemfuata tu jaji ukazungumza naye, sijui afisa wa mahakama. Mimi ni mwanaharakati mtetezi wa haki za watu. Siwezi kufuata protocol kwenye masuala ambayo yanakiuka sheria. Yaani jaji ambaye hataki kusemwa, hakimu ambaye hataki kusemwa, yeye hakikisha anafuata sheria, si hatuwezi kumsema. Mbona tuwasemi atulalamikie watu wengine? Lakini mimi siwezi kuleta ushikaji kwenye masuala yanayoumiza haki za watu. Mimi najua jinsi watu wanavyoumia. Na mimi sivunji sheria. Moja kati ya maadili ya wakili ni kukemea uovu unaofanywa na mtu yeyote bila kuangalia sura. Ukimwona wakili anakuambia kwenye haya mambo tukae kimya, twende sijui kistaarabu, sijui kifanyaje, huyo wakili naye atakuwa ni, au huyo mtu anayesema hayo maneno atakuwa ni mmoja tu kati ya wale wanaokandamiza haki za watu. Hakuna ushikaji hapa. Tumeambiwa kazi na utu. Utu ndio huu sasa tunaofanya sisi. Kwa kisha kila mtu anapata haki yake. Hakuna utu kama hakuna haki. Asikudanganye mtu. Utajenga madaraja, utajenga sima vitu gani?